Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bado tupo katika viwanja hivi hivi vya Al-Madrasa Najim Mbagara 77. Na pembeni yangu yupo afisa habari wa Al-Madrasa au msemaji wa Al-Madrasa Swifa Kilimani kule Zanzibar, ambao wao ni wageni katika hadhara hii kubwa ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo walikuwa wanakaribishwa na Al-Madrasa Tazkira kutoka Yombo. Kwanza kabisa tutampa nafasi ya kujitambulisha ili tuweze kumfahamu, na baada ya hapo tutamuuliza mambo mawili ama matatu kuhusiana na shughuli namna wao walivyopokea. Mwalimu, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kwanza napenda kutoa shukurani alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza kabla ya awali ya wote, napenda kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia tumetoka nyumbani Zanzibari tukaja hapa Dar es Salaam kwa ndugu zetu, kwa minajili ya kumsalia bwana wetu mpenzi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuna budi. Kwa jina napenda kujitambulisha Al-Ustaz Kombo Suleiman Ali Tindo, ni msemaji wa Al-Madrasa Swifatin Nabawiyatil Karima, umaarufu ni Msolopa. Naam, tumekuja hapa kwa ndugu zetu kuja kushirikiana nao katika jambo la kumswalia bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, tumekuja katika viwanja hivi kulengo la kumsifu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini nyinyi ni watu ambao mnaishi kisiwani na watu wa Dar es Salaam, baada ya kusikia Swifa wanakuja Dar es Salaam, lakini sio katika viwanja vile ambavyo wao wanafikiria kila mwaka mlikuwa mnakujaga. Na hapa katikati kuna mambo mengi yalitokea tokea, lakini ukimya umetawala. Lakini watu wengi wanatamani kujua sababu hasa ya ukimya ambao umetawala wa nyinyi kuja katika viwanja vile ambavyo mmezoeleka. Watu wanataka kufahamu sababu hasa ni nini. Kwanza nashukuru ndugu mtangazaji kwa kuniuliza swala zuri hilo. Lakini mimi nadhani hapo zamani tulikuwa tunao ndugu zetu kama jina letu linavyoitwa Al-Madrasa Swifatin Nabawiyatil Karima, ndugu zetu kutoka Temeke Tandika Kitunda namba moja. Hawa ni ndugu zetu wa siku nyingi sana, lakini hivi sasa hivi bado ni ndugu zetu wa dini wa Kiislamu. Lakini isipokuwa tu sasa hivi kidogo tumepumzika nao, ndio tumekuja kujiburudisha na vijana wetu, ndugu zetu wengine Al-Madrasa An-Najim kutoka hapa Mbagala 77. Nadhani mtangazaji ni hivyo. Nataka kujua mlivyopata taarifa nyinyi kama Swifa Tunabawia kutoka kule Zanzibar kwamba mnafika katika viwanja hivi, lakini mtapokelewa na Al-Madrasa Tazkira. Hii mlipokeaje na je, maandalizi yalikuwaje? Kiukweli tulipata faraja kwa sababu kwa mujibu wa ndugu zetu wenyeji wetu An-Najim Madrasa kututaarifu kwamba makaribishano watatupatia hawa ndugu zetu Al-Madrasa Tazkira tu kutoka Yombo, na sisi tumelipokea hili swala kwa sababu dufu ni starehe, dufu ni ustarabu, dufu ni raha, sio malumbano, kugombana, wala yani kuleta tofauti yoyote iliyokuwa haileti tija kiukweli. Na leo wewe mwenyewe ndugu mtangazaji umeshuhudia raha tulai zilizopatikana hapa kati yetu sisi wana madrasa wa Swifatin Nabawiyatil Karima Msolopa na ndugu zetu wa Al-Madrasa Tazkira kutoka Yombo. Wallahi tumeanza salama na tumemaliza salama jambo alhamdulillah. Mungu ndio akushukuriwa, hakuna mwingine ila yeye, sisi hatuna ujanja mbele yake. Nadhani ni hivyo. Naam, watazamaji wanakusikia, lakini pia nataka uongee neno moja ambalo litohusiana na masala ya maendeleo ya dufu ambayo sasa hivi ipo katika wakati ambao sisi tuko nao. Maana dufu kila moja ana namna anavyolipiga na anavyolicheza. Wewe kama msemaji wa Swifa Kilimani,
Embu una jambo gani kwa vijana wa sasa hivi ambao wapo katika tasnia hii ya burudani ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Asante sana ndugu mtangazaji kwa kuniuliza swala zuri sana. Unajua watu asilimia wana madrasa wingi sana, hususan hawa wapiga dufu. Dufu wameichukulia vingine tofauti. Wallahi wanapoteza zile ladha za dufu. Yani mpaka mwisho unaweza kusubutu kasema dufu ni haramu, dufu ni ngoma. Ipo unaweza uhakika wa kuzungumza. Kwa sababu gani? Kwa jinsi sisi wenyewe dufu jinsi tunavyoipiga. Lakini wallahi nashukuru tulivyotegemea sivyo ilivyokuwa. Madrasa tu tazkia tuyombo, alhamdulillah tunashukuru wametuonesha mwanga, yani wameendana kidogo kama sisi tunavyokwenda. Kwa sababu sisi ndio kioo cha jamii. Sio masara, sio kama tunajisifu. Huo ndio ukweli uliokuwepo. Yani hata mtangazaji umeshuhudia. Lakini sasa siku hizi imekuwa show. Mtu anapewa dufu, anapewa kasida asome, anaweza akasoma kasida masaa mawili. Yani hata ile ladha inapotea. Lakini wallahi dufu unasoma kasaida dakika 20 tu 25. Wallahi unaburudika, una raha. Ndio hivyo. Chadha, mimi ni kushukuru sana kwa machache ambayo tumezungumza, lakini biidhinillah Mwenyezi Mungu apenda kesho pia tutakuja katika viwanja hivi hivi vya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni kuombe ndugu mtazamaji wa Farajangu TV uweze kufuatilia, lakini pia wewe mwenye nafasi basi ufike katika viwanja hivi kuwashuhudia sifa kutoka Kiswani Zanzibar wakifanya burudani nzuri kabisa ya muda mchache na yenye ubora wa hali ya juu. Bado tupo katika viwanja vya Al-Madrasat Najm Bagala, na pembeni yangu nipo na mmoja kati ya viongozi wakubwa wa Al-Madrasatu Sifatu Nabawiya kutoka Zanzibari, ambao wao ni wageni katika kiwanja hiki na leo walikuwa na tafkira madrasa. Kwanza kabisa atajitambulisha na baada ya hapo tutamuuliza maswali mawili tu, kutokana ametoka mbali na ana uchovu wa safari, basi atatujibu kisha tutampa nafasi ya kwenda kupumzika. Mwalimu, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Watu wanataka kufahamu kwanza jina lako na baada ya hapo tuendelee na maswali. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma ba'd. Kwa jina naitwa Hassan Abdullah Salum. Mimi ni maarufu sana sana sana. Maarufu budget. Budget. Mimi nimekuja katika viwanja hivi, lakini ndio kwa mara ya kwanza nimeona Swifa Kilimani. Na katika kuiona kwangu na madrasa zote nilizoziona za Zanzibar, naona nyinyi mko tofauti sana na watu wengine. Na kubwa zaidi lilofanya nishtuke kuona kikosi chenu katika upigaji wa dufu, ukiongoza wewe mwenyewe katika upigaji wa dufu, ni wote umri wenu umeenda sana tofauti na madrasa zote ambazo mimi naziona. Nataka kujua siri kwanza jambo hili ni nini. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika siku ya leo na kuja katika viwanja hivi vya Najmu Madrasa. Si ujanja wetu bali ni uwezo wa Allah ametufikisha hapa. Na hii siri ambayo umeizungumza wewe kwenye chuo chetu, hii siri ni kubwa mno. Hivi unavyoniona mimi au ile safu ya wapigaji dufu, tumetoka tangu wadogo mpaka hivi unavyotuona. Hakuna aliyebadilisha madrasa hata mmoja. Kwa hiyo hii ni siri kubwa mno. Na ndio maana unaona mambo yako tofauti kabisa. Kwa hiyo na wanasihi kabisa hizi madrasa ambazo ziloungua ungua hivi juzi juzi ya jana na leo, dufu si ibada, dufu ni starehe. Sisi madrasa Sifatu Nabawiyatul Karima hatufanyi dufu ni mashindano, dufu tunafanya starehe. Baada ya masomo ndo tunaweka dufu. Na hivi unavyotuona sote sisi tumepata elimu kwenye madrasa yetu mpaka tukawa viongozi kwenye madrasa yetu. Hivyo ndivyo hali mtangazaji, na ndivyo tunavyokwenda kwenye madrasa yetu. Mwalimu, umekaa leo na tafkira madrasa. Kwa kuwa wewe umeanza toka uko mdogo, tafkira wale wana miaka isiyopungua 5 hadi 6. Bimana bado ni wachanga katika tasnia hii ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ulivyowaona kwa siku ya leo na kwa udogo wao, umewaonaje? Tafkira nimewaona walivyo, na mimi kama mimi sijatosheka. Nimejitahidi kuwatafuta baadhi ya walimu wao au waimbaji wao, nimezungumza nao binafsi. Kuna mambo fulani wayafanye ili
hii dufu ije kwenye mstari wake. Dufu imeharibika. Imeharibika dufu, kwa hiyo nimewataka waige nyendo za Sifati na Bawiyatil Karima. Si wabaya wale watoto. Ni wachanga mno lakini wanakuja vizuri. Kwa hiyo na wanasihi wafuate nyendo za madrasa ya Sifati na Bawiyatil Karima, tupige hatua inshallah. Ukiwa kama mpiga dufu na mtu wa kumsifu Bwana Mtume Muhammad. La mwisho kwa wapenzi wetu wa dufu ambao wapo katika tasnia katika kipindi cha sasa hivi, kwa sababu wengi ni wachanga kama nilivyosema, nataka wape nasa jambo moja ama mawili kutokana na hii taaluma yetu ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi, washabiki, wanachama, kuna mpaka wanachama naona kwenye madrasa nyingine wana wanachama. Kwa hiyo jambo langu kubwa na wanasii kutoka kwao, dufu jamani si mashindano, na dufu ni starehe. Sasa tuifanye baada ya masomo, tuifanye ni dufu, sio tuunde vikosi vya wahuni tuwakusanye madrasa tu, watu wacheze madufu na kitu na mambo mengine. Kwa hiyo na wanasii sana, tukaeni madrasa tusome, ndipo tuendelee na mambo mengine inshallah. Inshallah, nilikuwa na moja katika viongozi wakubwa wa Al-Madrasa Sifatu na Bawiya Al-Karima kutoka kisiwani Zanzibar, ambaye amekuja katika kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikusihi wewe mfuatiliaji wa Faraja Yangu TV uzidi kufuatilia, lakini pia usisahau kuitazama Sifatu na Bawiya Al-Karima walichokifanya katika makaribishano na wadogo zao, ndugu zao, tafikira madrasa katika kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makubwa sana wameyafanya na ya ajabu ambayo mimi sikuwahi kuyaona katika macho yangu, ndio kwanza leo nimeona. Kwao ni kusi sana kuwafuatilia Sifatu na Bawiya Al-Karima, uweze kujifunza vitu vingi sana ambavyo wanavyo katika tasnia hii ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.